Dayo, I normally do my libations here. Huwa ninainama hapa. Sasa nimepata hii kitu. Mnaweza niambia hii ni nini? Hii kitu inamwaga maji ni nini? Hii kitu inamwaga maji na hii. Na pia hapa iko. How do I take this? Hiyo. Hiyo ni nini? Nilikuwa nadhania ni ancestors wananitemea mate. Hiyo ni nini? Mwenye anajua hiyo ni nini tafadhali nisaidie. Wenye mko na shosho. Muuliza hiyo ni nini inamwaga maji hapo? Kila wakati nikiinama hapa kupeana kupatia ancestors they spit on me. Hiyo ni maji namwagika hapo. Hiyo maji. Inatoka kwa hii mti ya bareki. Unaona? Hiyo. Ni nini hiyo? Nisaidieni kujua. Hiyo ni nini?